Na mkaguzi wa ndani mkuu wa serikali bwana Athumani Mbutuka amesema kampuni na taasisi mbalimbali za serikali pamoja na sekta binafsi zinatakiwa kuwa na wadhibiti vya tarishi kwenye maeneo yao ili kuzuia kudukuliwa kwa taarifa muhimu za kiofisi kutokana kukua kwa sayansi na teknolojia, ambapo wakati mwingine hupelekea kampuni na taasisi kushindwa kufikia malengo yao kutokana kudukuliwa kwa taarifa zao. Hata kwa personal level kuna taarifa zinaweza kuchukuliwa na zikatumika vibaya. Taarifa za serikali mara ngapi tumeziona ziko kwenye mitandao. Unazikuta taarifa ambazo za siri ziko kwenye mitandao. Kwa hiyo watu ambao wanaotunza sisi, wanaotunza wale wa masijala, lazima walione hilo katika mambo yao kama ni swala la msingi na kuzingatia. Dhana kubwa kama taasisi haitazingatia swala zima la udhibiti au tuzungumze risk management, hatuna wataalamu, taasisi inaenda kiorela, haitaki kuzingatia kitu kikubwa kabisa ambacho kitatokeza ni taasisi kushindwa kufikisha malengo, failure to achieve the targets. Kwa sababu wataalamu wa risk tunatofautiana kidogo na wakaguzi. Wataalamu wa risk ni wale wanaotoa mtazamo wa baadaye. Mwisho wa habari za saa kwa sasa. Kipindi maalum kutoka TANESCO kinaendelea.